لالومي نظيفه قداشه لالومي ورهوي ودنكينا واريكا كدايا انكينا وضايا هنقضو نظيف ورهوي ودنكينا واريكا كدايا انكينا وضايا هنقضو نظيف نظيفه قداشه لالومي Fani nadi, garashio aku, kulau siyo, kesi anaho, lakar wak sada tahaye. Nadi fau, kada asha, wala lumai, fani nga fani nadi. Bambe wede, sama, shansana o khasara wede bata sama. شمس سنة وزيلة ويدا باتو شما شمس سنة وبيلاس ويدا مالي شمس سنة وعثباس ويدا مالي بس ساسا وكاتي ومفيكا وقتي يهدى عن سوبي نوسو قاري أفر عشقري باكاتو شما إن شاء الله تعالى نبكى والا قبعي قاريسا والا حريني تتكون بوا قاريسا كتوكانا نسلكالي مبايا ساسما دوود حين بانا سومرتي داري سوا عصومة شن سنة وعمار سما أو دولان سما أو دبدمس الله سما أو عفنا سما بس إن شاء الله تعالى وحن دولنا إنا نسلو دولد لو عم بح سما دولنا إنا لو عم بح دولد ورقسن دولد سوماليات دولد واتو وقاريسة واتا إكفا إلايين دولد عفمات كنيسو دولد عشتراء سوء الليسو دورك بيسو إلا سازما إن شاء الله تعالى وعلى خيري في قارسا يد خير وشي سازما هوغامي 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 يد دويرو عدالي نهر وصعو إردوغ لي ساسا ليو سيسي تموكوجا وكوانزا كوا سالميا تسالميانا كو مكونو تواوانا تسالميانا كو مكونو تواواني أسانتيني سانا yetu sisi ni machache tare na karibia tunataka watu wajitokeze wapige kura tare 9 ikifika wenzetu walikuja hapa juzi wakasema rais Uhuru Kenyatta anataka kuzima maji anataka kuzima stima ati oo wanataka kuiba kura mimi nataka kuwafahamisha kitu moja Uhuru Kenyatta hasimami yote Kenya hii. Yeye amemaliza kazi yake. Yeye anastaafu anaenda zake nyumbani. Lakini ako na haki kama Mkenya yoyote kupiga kura tarehe 9. Na ako na haki kama Mkenya yoyote kusema watu wapigie nani kura. Kweli urongo? Kweli urongo? Hapa Garissa tulizimiwa stima na maji kitambo. Hatungojei tarehe 9 kuzimiwa. Hiyo vitu tulizimiwa zamani. Tusimlaumu Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni rais amemaliza wakati yake miaka 10. Ako na heshima yake. Kama wameshindwa na Raila, wasiingilie Uhuru tafadhali. Ya pili tunataka kusema kama watu ya Garissa tuweke amani siku ya leo paka siku ya kupiga kura tufanye kura yetu na amani tukae na amani tusikubali kugawanywa kikabila ama kugawanywa kichama sisi sote ni mandugu na tutakaa kama mandugu baada ya uchaguzi kweli urongo tuko na Garissa moja peke yake Leo tukichoma Garissa hii hatuna mahali ingine ya kwenda. Tusisikize neno ya wanasiasa wabaya watuambie ati tuchome Garissa yetu. Hiyo maneno tusikubali. Ya mwisho ikifika tarehe 9 sisi line up yetu mnajua vizuri sana. Mrengo kwa upande wa urais
tunaunga mkono Raila Amolo Odinga. Na gavana wetu tumesema mara mingi ni Nadhif Jama Adam, akisaidiwa na Abdi Dagane. Abdi Dagane, mnajua jina yake tatu, Abdi Dagane Muhammad. Na mimi msinisahau, nasimama kama seneta. Mimi nafuta kitu ya seneta. Na jina yangu ni Abdul Qadir Muhammad Yusuf Haji. Mutatupatia kura wakati wa tarehe 9. Tuone kwa mikono. Asanteni sana watu wa Garissa. Watu wa Garissa mubarikiwe, na Mwenyezi Mungu abariki nchi yetu ya Kenya. Asanteni sana. Tarehe 9 iko karibu. Yetu ni kuwaomba tarehe 9 ikifika, mujitokeze kwa wingi, mupige kura kama wengi, ndio tuweze kutengeneza serikali ya county na serikali ya Kenya. Tumeelewana?
lazima mujitokeze kwa wingi. Sisi tunataka tulete mabadiliko hapa Garissa County. Sisi tunataka tutatue shida ya maji. Tunataka tutatue shida ya hospitali. Na hiyo yote hatuwezi kama hamwezi kutupatia kura zenyu. Tunafahamiana? Lazima mutoke kwa wingi. Yetu ni kuwaomba mujitokeze kwa wingi, mutupigie kura. Sisi tuko kwa mrengo ya Azimio na rais wetu mnamjua. Rais yetu mnamjua ni nani? Raila Amolo Odinga. Sawa sawa. Na gavana yetu mnamjua? Mnajua gavana ni nani? Nadhif Jama Adam. Sawa sawa. Mnajua senator? Mnajua senator? Lakini msinisahau kwa kiti ya senator. Msinisahau kwa hii kiti ya senator. Sawa sawa. Mimi jina yangu kamili ni Abdul Qadir Muhammad Yusuf Haji. Sawa sawa. Sasa nataka niwaambie maneno machache. Simumuona wagombeaji kiti wa rais wote wamefika hapa Garissa. Na wameongea mambo ya ID na passport ya Wasomali. Simumeona? Raila alikuja, Ruto alikuja, akaongea mambo ya passport na ID ya Wasomali. Si hii ni shida ambaye tunajua tuko naye? Lipotoka kama prime minister hiyo ofisi ilifungwa. Kweli urongo? Sasa yeye anasema hivi, akikuwa rais wa Kenya atafungua ofisi ya passport na ID hapa Kenya, hapa Garissa, ndo watu wetu wasaidike. Mmenielewa? Umefahamu? Ya pili, shida ya maji na shida ya hospitali tunaweza kutatua mkimpatia kura governor ule ambaye tuko naye. Tunafahamiana? Governor wetu ni Nadhif Jama Adam. Yangu ni kuwaomba tarehe 9 ikifika mumpatie kura tafadhali. Na hivyo hivyo mimi msinisahau, nawaambia tena. Mimi naomba kiti ya senator wa Garissa. Tumefahamiana? Lakini jina yangu mumeshika. Ni gani? Abdul Qadir Muhammad Yusuf Haji. Mutatupatia kura tarehe 9? Tuone kwa mishara mkono, tuone kwa mkono, tuone kwa mkono. Asanteni sana. Ya mwisho, tafadhalini, hii wakati imebaki paka tupige kura, na baada ya kupiga kura tukae na amani. Tusikubali vijana yetu kutumiwa vibaya na wanasiasa. Tuitimize amani, tuweke amani, tupendane kama mandugu na majirani, ndo tuweze kujenga kaunti yetu ya Garissa. Sawa sawa. Sawa sawa. Tutaweka amani. Tuonashane kwa mkono, sisi ni watu ya amani, sisi ni watu ya amani. Watu ya amani, asanteni sana. Kwa hayo maneno machache, mimi nasema asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu awabariki nchi yetu ya Kenya, na Mwenyezi Mungu atujalie tupate mvua inshallah. Sawa sawa. Asanteni sana. Asalamu alaykum. Amaga wa